I want you to guess which one is Tusker. Ini kishindwa. Ini kishindwa. Kuna kega hapa. Sasa tunakunywa zote, tunakunywa. Drink all of them, tell me which one is Tusker. Hebu tuanze ku test, si ndio? Sawa. Hiyo si ya, tuwezi. Hiyo ni Tusker. Hiyo ni Tusker. Tusker. Ni mimi sina test buds ama ni nini? Aya, napua pili. Kijana unanyonya kunyonya. Ni pilsner. Man. White cup. Aya. Piga ingine. 20. White cup. Balozi. Aya, wacha tuanze elimination method eh. Si hii. Haiwezi kuwa hii. Si hii. Hapa tunacheza ile umoiteza kale karata ka inaenda. Farasi gani? Mnashuku ni gani? Hii. Tusker. Hii ndio Tusker. Tusker kama wewe. Hii ndio Tusker. Hiyo ni ya Tusker ya boga. Si mama ima. Hapa hiyo ni ya. Hiyo ni ya pili. Ha, bombo clap. What the fuck? Na si tuko right. Eh. Kwani unadhani tu kwani tumesema? Hii inanikumbusha chemistry. Yo! Sijui aje bia zangu. Hii ni chemistry 02 out of 100. Fuck. Wewe unaona hapa imeandikwa aje? Kwani imeandikwa sema ndio kwa Tusker? Eh. Lakini si hata hii ni Tusker tu, si tumesema Tusker. Tulikuwa tunajua maana tulikuwa tunacheza pia sisi. Zote ni Tusker. Zote ni Tusker. Bora mnatupima. Tuambia. Tusker naga. Buda inaitwa pii. Tulikuonea 18. Tulikuona gaiti. Hey. Tulikuwa tunajua kile unafanya. Hey. Mentor. Tujibia. What? Bro, me kuna, I think hizo mashots tumepiga jo cause me hii hapa niko more concentrated ndio like Tusker exactly. Hii imewaya tu niseme inaonja Tusker juu ilikuwa inaonja Tusker. Kabisa. Tusker ilikuwa ya kwanza, light, malt. Kuna lager, kuna malt lager na kuna light. By the way, to be absolutely honest, hizi vitu nimewasikia at some point kazi na taste the same. Cause leo tumekuwa schooled. Sawa. Come to think of it, manzijo. Hii branding kindo inatutupisha garada. The point is that you need Tusker. Manzi. Absolutely correct in the wrong way. Yeah. We were correct in the wrong way. Yes. Ah, atujui lagers. We were correct in the wrong way. Aduko rafikiria mutaleta Tusker zikiwa zote. Hapana, atujui Tusker. Bro, like adi akili yangu imefunguka. Yaani hivi ndio imekuwa kitu fani. My akili yangu ime